But Miss Yuko is outside the rainbow. Uko side gani? Eko Kamakis. Unajua Kamakis? Hebu utuma live location kwa WhatsApp sasa hivi. Okay, sawa. Stage, wapi? Stage ya hii barabara area Kamakis. Oh. Eh, si ukuje. Wewe unakaa pi karibu na Quick Mart. Nimepin location, jona. Ni sawa, nimeiona, wewe niambie tu penye unakaa, cause niko hapa. Unajua bambuli? Bambuli. Bambuli. Ni toilet speaker boss. Okay, sir. Bambu. You put me on loudspeaker, boss. Oh, you're not in loudspeaker. Can I ask you a question? Ask me. How old are you? 21. Nini iko kwa barabara yenye unaweza niambia? Cause niko hapa nataka nijue niko the right place. Hai. Unajua green spot penye iko? Green spot. Hiyo barabara mpya penye kuna Shell. Hapo Afro something, Afro Sayari. No, si uko mbali. Ni hapa tu hivi bypass Kamakis. Hapo hebu liza. Kwa barabara, cause niko hapa ukitokea nda kuona. Wow. Tokea kwa barabara. Sawa. Ako hapa hivi kwa hai. Ako kwa hai wei. Kumecheta. Hello. Hello, uko wapi? Niko Bamboo Street, Aki. Sasa nini unanifanyisha? As in sando natokezea huko side za green spot. Green spot ni ile barabara mpya ama unasema nini? No, green spot unajua. Acha nikuulize. So nita loudspeaker, uko na miaka ngapi boss? No, you're not in loudspeaker, ni venye niko kwa njia natembea. Hebu weka live location, sio location, weka live location kwa WhatsApp. Okay, sawa. Jamaa ako na kiburi. Mzigo bana hiyo jamaa kwani. Superstar. Superstar. Sasa sisi tunaweka hiyo live, akitaka hiyo live tunamwekea. Akuje. Niko hapo. Sinaweka. Kwani umemtumia location gani wewe? Peter Peace. Sasa baje. Mimi mambo nilikuwa nasikia kwa watu bana. Ni kujituma, kijana anajituma mbaya kadini. Hello. Umetoka wapi? Ndio natembea nitokezee kwa hiyo nini lami. Tokea kwa main road ya kwenda hii barabara lami dakika ngapi? Like 10 minutes hivi. Wewe uko wapi specific? Sasa akipiga tena ni mimi naongea naye bana. Jua na shuka. Hello. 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 No, nishatokea already. Gari yako iko? Umetokea uko wapi? Hapo hivi kando ya unaona kuna junction, like kuna tokezea main road na kuna nyingine mingia ndani. Unaona galitos? On my left, but iko mbali kiasi na mimi. Ebu, si ati uvuke barabara, si Galito ziko the other side of the road. Wewe umesimama wapi? Niko, mimi sijavuka bado, but naiona. Usivuke, hakuna mtu amekwambia uvuke. Sawa basi. Umevaa nini? Nimevaa top ya, trouser ya black na top ya grey hivi. Okay, sawa bu. Sawa. Ndio nini ati troza? Wewe. Ati troza. Wacha choka. Niko kwa green spot kwa gate. Kwa gate si niko green spot boss. Uko side gani jumis kuoni? Boss huko green spot. Niko green spot. Gari ni gani? Gate ngapi? Si ni mbili. Kate simu, tembea ukikuja kwa barabara, kate simu. Sawa.
Gari yako inakaaje, Kala? Wewe tembea ukuje kwa barabara na usikate simu. Sawa. Guys, msanii wenyu wako pale. Mseme ile Benz ni ya Sami. Ile Benz ya Sami. Eh. Yeah. Hello, rate yako? Nabushika isimu. Nishike isimu yangu. Acha kukujeni. Acha ni kukuja hata. Ndio anaenda. Yo gari hiyo limetoka hapo? Bado hapo. Kwani nani? Inachoraje? Anakaa mivi? Anakaa. Kozee. Leo yake anaenda home. Leo yake anaenda home. Ah,